Masi Mawia nimesikia ametuacha. Sijui kama ni ukweli. But I just want to say rest in peace Masi Mawia from Baitu FM. To the Kamba community, I know everybody is mourning this. Oh my God, this is so painful. Masi, she was my friend. I didn't know she was sick. And kwa watu wote ambao mnajua Masi, poleni sana. Masi alikuwa mtangazaji mzuri, alikuwa anapenda kila mtu. Sikujua ataenda hivyo. It's like nasikia alikuwa hospitali akifanyiwa operation. Masi, rest in peace. We loved you so much. Rest in peace, Masi.